zaji wa kwangu alafu itakuwa fresh tena zaidi. Niko naye anaitwa Okech. Sijui ni Okech ama ni Okech. Okech Odaize. Mbona unaitwa Okech si Okech? Ni ile tu yani ile kupamba tu jina. Iko na uhusiano na Okech? Yeah, iko na uhusiano na Okech. Ah, ndo manake. All right, karibu sana kwenye studio yetu ya Mitume Radio. Nashukuru sana. Na msikilizaji angependa sana kujua mengi kuhusu huyo Okecho, Okecho Dies. Okecho what? Okecho Dies. Okecho Dies. Yeah. So Okecho ina imekuaje ukajiita Okecho badala ya Okech? Na Dies inatokea wapi? Okecho ni ile tu kupamba jina. Yani unaipamba tu. Yani kuipamba tu yani Okecho Dies. Alafu Dies hiyo nilipewa na msoo wangu alikuwa anaitwa Dan. Mm-hmm. Dan Msolo. So big up sana Dan. Yenda alinipei jina. Kwanza nilikuwa mdogo alikuwa anitanga Dies. Ah, mimi namwambia bro mimi sitaki kudive, usiite Dies. Uh-huh. Sasa ikatokea tu hivyo ndo Mungu akanipa. Ni jina ya kutoka ulipokuwa mdogo. Yeah, nilipokuwa mdogo. Na wewe haujaimuuliza besti yako kwa nini anakuita Dies ina hukumuuliza inamaanisha nini? Sasa sikumuuliza hadi. Yaani tu hiyo jina ilimpendeza sana. Yaani wewe unajiita tu jina ambalo hujui maana. Hiyo jina hali ni jina nzuri pia. Okay, cho Dies. Yeah. All right, majina yako kamili, majina ambayo sasa wazazi walikupatia, chana na ambayo rafiki alikupatia. Jina yenyewe ni Enoch Nyongesa. Ah. Yeah, Mluya huyu. Na sasa Okech tena uko inatoka wapi na Okech? Okech ile suruaji wale Waluya wamelelewa karibu na wajaka. All right, Enoch, umesema Enoch Nyongesa. Yeah, hiyo ndo majina yake. All right, sawa sawa, karibu sana kwenye studio ya kwetu. Yeah. Tuweze kuzungumza mbili tatu kuhusiana na masuala ya usanii. Yeah. Unasema kwamba jina Dies ulipewa ukiwa mdogo. Hiyo nilipo. Na ulipokuwa mdogo ulikuwa kwamba unajua hili jina utakuja kulitumia wakati mmoja ukishakuwa msanii. Mm. Mara kwanza nilikuwa nalikataa. Hadi ilikuwa ukiniteva hata naweza kukupiga. Sababu ya kudai. Yeah, yani hiyo jina hasahi kukupiga. Na sasa huwezi dai. Yani sasa ile yanimia. Sasa hivi hawezi ukadai. Yani sasa hivi umeona iko sawa. Yani sasa hivi ndio inanifaa mzuri yani. Ya mtu akisikia dai anasema du ndio huyo sasa. Ndio mwenyewe. Ndio huyo. All right. Huyu Okecho Dies anatokea wapi? Anajishughulisha na nini kando na muziki? Ya mimi natokea maeneo ya Kitale. Mta yangu ni pale Shimo la Tewa Manze. Mhm. Mimi kwa maisha najishughulisha na vitu vingi. Most of all kwanza mimi ni hustler ni bado. Mhm. Yeah, nafanya vitu vingi kwa maisha yani Unajua unaposema unafanya vitu vingi. Kila mtu huko nje anafanya vitu vingi kupata pesa. Kuna wakupiga watu ngeta na wabafua. Hamna si hivyo. Sasa sijui. Unafaa tuweke wazi tujue. Yeah. Una hustle na nini ambayo inaweza ikam inspire yule anayekusikiza pale nje kando na muziki? Mimi kwa waso mimi yeye ni hustler nafanyanga hii inaitwa Gibson Design hizi. Mhm. Yeah, kuweka hizi ceilings hizi. Mm-hmm. Zile za maua hizo ndo mimi hufanya most. Alafu kuna zile inaitwa Roman Pillars. Aha. Sasa nimekuwa najishughulisha kwa vitu kama hivyo. Aha. Yeah. All right. Na masuala na muziki inakujaje? Muziki ulianza wakati upi? Muziki ulianzia wapi? Muziki imekufikisha wapi kutoka hadi sasa? Muziki nimeanza ilikuwa kitambo pia nikiwa shule bado. Mm-hmm. Nilikuwa najipata pale kitani tunaanza kuchana. Ah. Ndani kipaji kumbe ilikuwa imejipa nikajikuta hadi sasa yani ndo mimi Dies yani. Mhm. Hiyo nilianza kitambo. Ulikuwa ulianza ulikuwa unajikuta tu na chana. Yeah. Yani ulikuwa unajikuta unafanya na. Uh-huh. Unapiga deski kwenye shule. Ah, ndio ishaili yani. Hakukuwa na changamoto pale shuleni unapopigia wengine kelele wenye wameenda kusoma. Sasa ilikuwa pale unapata free time wengine wakikupata wanakuambia du wewe ni boya tu muziki wewe uwezi wewe. Uh-huh. Sauti yako wenyewe kwanza iwezi muziki wewe. Uh-huh. Napokumbuka hata siku moja leta studio producer fulani akaniambia, "Du, Dies mwanzo uwezi muziki na hii sauti. Uh-huh. Labda ubadilishe." Ina maana kuna sauti ambayo inatumika pale studio kando na hii yako. Sasa ndio sikuelewa. Sasa mimi nikajipa pale nikasema tu, "Du, kama bwana boy anaimba muone Dies nisiimbe." Kama nani anaimba? Kama bwana boy la sauti la gwara muone anaimba mimi nisiimbe. Yeah. Aha. Ukasema hauwezi ukakufa moyo. Nilisema siwezi kufa moyo kabisa. Mm-hmm. Yeah. Ngoma yako ya kwanza ulitoa ilikuwa wakati gani? Ngoma yako ya kwanza tu ulipoanza usanii hivi bado uko nayo ama? Hiyo ngoma ziko YouTube by the. Mm-hmm. Yeah, inaitwa Matata alafu kuna nyingine inaitwa Barua. Ziko uh-huh. pale YouTube ya. Yeah. Nilianza ilikuwa 2019 ndo nilifanya recording ya hizo ngoma. Uh-huh. Yeah. But uh-huh. bado siko na imejanjaruka bado. Uh-huh. Ya japo kiangazia maproducer wale walifanya tu vitu vyao tu yani ili wapate pesa. Na mbona hauko
tafuta producer ambaye anatoa kitu quality. Sasa unaona sasa hii imekuletea hasara, ulishalipa pesa na bado utaenda utarejea studio niweze kurekodi tena ngoma. Sasa unajua hiyo ndio inaturudishanga wasanii wengi nyuma kati tunaingia kwenye industry. Mm-hmm. Unapata uko na kipaji kizuri lakini sasa ule producer na aim kwako pesa tu. Uh-huh. Yeah. Wewe umpe pesa ya kufanyia vitu vyake yake ajitoe. Lakini unafaa pia kama msanii unafaa kujua kitu ambacho unatengenezewa iko sawa. Kama wewe mwenyewe una feel si sawa, unaambia producer manzee hapa kuna venue hii kitu haijaweza role model ambaye alikufanya uweze kuingia kwenye industry ya muziki. Yeah. Kuna yeye msanii ambaye namfuatiliaga sana. Big up sana Ekodida. Aha. Yaani Ekodida ndo role model wangu yani mimi. Mm-hmm. Yeah, ni msanii namkubali sana vitu anafanya yani. Big up sana bro. Uh-huh. Yeah. Alright, so msikilizaji ni wakati wa kupata ka freestyle kutoka kwa Okecho Dizer aweze kutuchapia freestyle hapa kisha tuweze kuona anasema anataka kuachia ngoma yake Hautaki tuweze kuisikiza tuone na kuaje pengine itakuwa inaingia kwenye draw next Thursday tuweze kuona kama itakuwa inapata votes alafu itakuwa fresh tena zaidi. Wacha tuangalie kwenye freestyle ametuandalia nini. Jojo. The coming Okecho Dizer music. I'm still in tune radio, check it. Yo, nishabu wachango kwa mata, katalo na penzi, kisa sina do, na kila siku na msho na tumbo, alame anja, nukisi na nifuata spati, madem haoni itaki duwa timfukoni vumbi, sina kumi moja spati, na nkia sifuri, nishanga kasana kitani, usani mpa madina sio nyota, na winda kwa panga soro, gopa rafikia kadui, kama panya, yeo matua kipuliza, nikiwa nayo rafiki, nikikosa ya ntambui, kwenye karamu na cheko kimbongo kiso atakutia, yo, akili kichwa kombora, ishalipuka, na tema mistari kari sasi niite mwana migambo na vile niko mo deals niite mwana mipango ndio ndoa iwe tam haikosi mpango wa kando dice mi daraja mafanikio sha beba wote au yo cheke yo this me to me radio yeah cheke usinijaribu mie tona au jimi singi yangu wanapatwa na vagu vile mina zidi pop nisha blaze beat kamisa ni otena pop I believe in one god I don't follow the code sai life tu ni dope chena nataka mina get walibisha blanga kaza god akafungua get call me die super boy vile do mina geti yeah yeah mina geti yo yo eh. Ndoto zangu za kupa miss your take kwenye ba niki hustle kwa meka wakisema siwezi toka show mwonka shida zimetoka toka nataka njenge home kwanza ni hit Afrika kabla sijafika Amerika sinipime kwa mizani tushana tuwezi kwa Afrika kila kona nasikika shang mpeni nasifiwa yao cheke yo, I don't spare for those people who kama weni hater we've known kupanda zile ngazi za mafanikio usifosi tufanane jitizame kwenye kio niko mbele jicho naona kabla kusikia mziki niko fit mal nafikisha shimo la tewa kitale dice mina wakilisha mitume radio to the world dice mina wakilisha cheke yo this me too, me radio. I'm still a big guy Monique I swear this guy she is pretty unique na sije forgeti. Yeah, sije forget it. Yeah, this me to me radio. Ongeza sauti kiasi, achia wazi. Tell them this is Okecho Dizer. Okecho Dizer, na nimezima. Do. Nimejaribu hata mimi niweze kuingililia lakini. Alright, tabu tena zaidi msikilizaji wa kwangu. Sijui tunamreta aje huyu. Sijui tumweke kwenye draw tuone next Thursday kama tachafua playlist ya kwetu msikilizaji. Hii inafai pimwe tuone. Ongoja, unasema tindoa iwe tamu lazima ikuwe na mpango wa kwangu. Unajua wewe utakamatwa. Unajua kwa utafiti wangu nimeangalia kwanza ndo nikaimba. Ndoa mingi. Ndoa iwe tamu lazima iwe na mpango wa kwangu. Ndoa tamu lazima iwe na mpango wa kwangu. Ai, ukikuwa na mpango wa kwangu inafanyaje ndoa iwe tamu? Sasa unajua. Kugombana ile tamu. Wenyewe unajua uzuri wenyewe unapenda. By the way utafiti nimefanya ni hivi. Utafiti wako unaonyesha kwamba ndoa tamu lazima iwe na mpango wa kwangu. Yeah, lazima hiyo. Yesu shuka. Anyways, tapo tena zaidi msikilizaji wa kwangu utakuwa tunapokea kibao chake Hautaki. Sijui kibao cha Hautaki ulikuwa unamaanisha nini kidogo ndani mistari zake
ujumbe wake pale hautaki. Nani hataki? Hautaki ni ngoma nimeandika kuhusu maisha. Kuna wale watu ambao wapendi mafanikio wenzao. Yeah, ukifanya ukakuta unapiga step hivi wanasema du hapo uwezi, wanakufisha moyo yani. Yeah, so ndo nimeandika hautaki yani. Yeah. Kwenye freestyle yako jinsi umepiga yani umesikia kidogo maneno mengine sijui ndio desturi ya hardcore hip hop ama kivipi maneno yako? Maneno yanamezwa tu, maneno yanapoti. Ah, sasa unajua hapo. Hayo yamekuwa natoka tu. Mtu asokuwa makini hawezi akaelewa kama kweli hapo kuna maneno umemeza, kuna mengi, maneno hajatamkwa. Sijui kwenye ngoma mzima ukiimba ni hivyo ama ni sababu freestyle hiyo inakuwa kaswag pale manatoka. Kupambana nenye, na beat yenyewe yani. Alright, usikilizaji wote tupate kibao hautaki. Wacha tusikize hautaki kisha tukirejea tutakuwa tunatamatisha show. Alafu itakuwa na mimi nitakuwa nakafungia pale manake majira ya 9 tutakuwa napokea rosari kisha mitume drive itakuwa ina take over. Hautaki by anaitwa Okecho Daize.